Asante sana, Mr. Speaker. Almost Yakababa, 1 second. Mimi nitaenda kwa mada direct. Na nitaanza na mada ya Rigathi Gachagua. Ati sahi, Rigathi Gachagua anatafuta Uhuru Muigai Kenyatta. Ati Wakikuyu, wakae pamoja, waungane. Wana ati Wakikuyu, waongee lugha moja. Sasa mimi almost nauliza Gachagua, kwani kitambo Wakikuyu alikuwa anaongea Kikamba? Sahi ndio unajua kwa sababu mnaongea Uhuru Muigai Kenyatta. Ambia Rigathi Gachagua ndio uongee na yeye. Point number one. Miti yenye walikata kwa samba yako warudishe venye zilikuwa. Na sisi kama watu wa Jakaranda, miti yetu yenye ulikata rudishe venye ilikuwa. Kondoo, Uhuru Muigai Kenyatta, Gachagua, rudisha venye zilikuwa. Sai ati mnaongea Uhuru Muigai Kenyatta. Tafadhali, mimi nakuomba tafadhali. Walisema wewe ni hauna akili. Ati wewe una support Raila Odinga. Ati wewe ni kama Raila. Ambia Gachagua. Ambia Gachagua tu achukue Kimani machungwa. Dindi Nyoro, sauti ndogo mnamjua, aende aongee na wao. Sio masaa kubembeleza watu. Na Rigathi Gachagua itakuambia free. William Samoei Ruto ameanza safari ya kuenda Indio Nyanza. Rigathi Gachagua unaenda. Rigathi jua wewe unaenda. 2027 inaambia free. Gasa, hata sijui ni kucheke kidogo. Unaenda na kurumia. Ruto amepiga hesabu zake. Akaona. Gachagua hajui kuongea. Ukweli ya Mungu, hata mimi nashinda Rigathi Gachagua kuongea. Hajui kuongea. Hata je imefika dakika moja kweli. Najua watu wa UDA wanitaki. Lakini nitaongea. Leo nimeona mtu mmoja ambaye alikula kwa mbuzi yo Uhuru Muigai Kenyatta akupale huyo macho yene. Mnamuona? Mumemuona? Unaona huyo macho yene? Tunamuona. Huyo ndio mmoja kati ambao walitumwa waende wakule Kondoo. Acha kuje. Yo Uhuru Muigai Kenyatta. Pondi yangu mission nikimalizia. In William Samoei Ruto kuenda Indio Nyanza. Mimi ningependa kuambia hao wakubwa, wenye wajiita wakubwa, wazee kutoka Indio Nyanza, hao wengine wenye watumia akili, hata mimi most 1 hour niko na akili kushinda wazee wengine Indio Nyanza. Kitu ningeambia William Samoei Ruto. Sasa hii kuna vita inaendelea. Watu wanauawa. Watu wanachinjwa. William Samoei Ruto anatoka, anaenda Homa Bay. Hajaongea mambo za vita watu wanapigana. Anaenda Kisumu. Anjaongea mambo watu wanapigana. Ametoka anaenda Homa Bay na watu wanakufa. Na sasa unasikia mtu anasema na anaita Raila Odinga ati ndugu yangu. Watu walikuwa penye William Samoei Ruto alikuwa. Ati Ruto anaita Raila Amolo Odinga ati ndugu yangu. Mukiwa. Kuna bati nilikuwa Nairobi. Ruto. Sio tunakubembeleza. Sio tunakubembeleza. Upende usipende. Maendeleo utapeleka Indio Nyanza. Upende usipende. Hatukukupigia kura na lazima utatupekea maendeleo. Upende usipende. Maombi peleka Mount Kenya. Kanisa Mount Kenya. Sunday enda Sogoi. Sunday ingine Kirinyaga. Lakini maendeleo kwetu. Na utatupea Ruto. Sisi tunakulazimisha na kama utatuletea maendeleo. Sisi kama watu wa Jaluo
tuko nyuma ya Raila Amolo. Na huku na bahati. Baba hajaongea. Ya mwisho nikimalizia. Sisi kama watu wa Kogalo jana tumewin. Na tuko imara. Hapa tuna mambo ni matatu. Usupport Kogalo, usupport Raila Amolo Odinga ama uhame Kenya. Kabla wao wao sawa kabla niongee.